ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وقال تعالى: إن للمتقين مفازا. أحبابي في الله، بعد ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, twarudisha shukrani kwa Mola kwa neema ambazo kwamba ameweza kutuneemesha nazo, ameweza kutupa neema ambazo kwamba hatuwezi kuzihesabu. Na katika neema kubwa ambayo twastahiki kuiregeshea shukrani kila kuchao, basi ni neema ya Uislamu. Kulikuwa mimi na wewe ni Waislamu, hapa ni neema ambayo kwamba twastahiki saa zote tuwe twairudishia shukrani kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ma hiya saada? Ni ipi saada au ni kupi kufaulu? Saada ni nini? Kufaulu ni mtu kuweza kuishi maisha mazuri ambayo kwamba yeye mwenyewe amefurahi, na akienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuokoka na kusalimika na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio kwa ufupi tu kwamba kufaulu ni namna gani. Lakini suala linalozunguka kwa sisi ni tuulizane, je, kufaulu huku watu hufaulu kwa njia gani? Watu hufaulu kwa mali? Je, watu hufaulu kwa kuwa na watoto wengi? Je, watu wafaulu kwa kuwa na ufalme? Ikhwata al-iman wal-islam, ikiwa haya tuliyoyataja ndiyo kufaulu, hebu tuiangalie mifano ya waliotangulia kwetu sisi. Ikiwa twasema kwamba kufaulu ni kwa kuwa na ufalme, muangalie Firaun laanatullahi alayhi. Firaun alikuwa na ufalme, alimiliki ufalme wa kisawasawa. Leo ikiwa mtu atajiona kwamba yeye kuwa gavana, yeye kuwa kansela, yeye kuwa mbunge, yeye kuwa rais, yeye awe atakayekuwa ndiyo kufaulu kwake, muangalie Firaun. Ufalme aliokuwa nao, utawala aloweza kutawala, lakini mwishowe ufalme ule ulipokuwa hauna ikhlas, ufalme ule ulipokuwa hauna Mungu ndani yake, ufalme ule ulipokuwa hauna imani, alifika kuambia kusema nini? Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu naye akasemaje? Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirah wal-ula. Kwa kuwa ufalme
uliotumwa haukuwa na Mungu ndani yake, ni ufalme ambao kwamba haukuzingatia matakwa ya Mwenyezi Mungu, ni ufalme waendeshwa kwa njia ambazo Mwenyezi Mungu haridhii, ukampa kiburi, ukamfikisha kusema kwamba yeye ndiyo Mungu, tena si Mungu tu, ndiyo Mungu wa juu. Amwambia Nabii Allah Musa, awambia wale wafuasi wake, amwambia Haman, ibni li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa. Haman, nitengenezea mnara mkubwa ambao nitapanda nende kumwangalia Mungu wa Musa huyo anayemdai, kwa sababu ni ufalme hauna yale ambayo yatakikana. Kwa hivyo kuwa na cheo sio sababu ya kufaulu. Ikiwa cheo kile hakitokuwa na misingi ya Mola, itakuwa ni habaa manthura. Kuna watu katika ulimwengu kama huu, wao wajipiga hesabu kwamba mimi kufaulu kwangu ni kuzaa watoto wengi, ni kuwa na timu ya boli na masubstitute wake, tabaan ni kufaulu. Lakini ikiwa timu ya boli ile na sababu zake hawamjui Mungu, itakuwa faida yake ni nini? Hakuna. Napomsoma mmoja katika masahaba, mmoja katika mabwana ambao aliotajwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza ndani ya Al-Qur'anul Karim kwamba yeye alikuwa na watoto wengi, lakini mwishowe hawakumsaidia. Yeye alikuwa na watoto ambao kwamba huku ni watoto watano, tena vidume wa kisawasawa. Sema alikuwa na watoto 10, vijana wa mabarobaro wa kisawasawa, akitembea ajinadi. Lakini Mwenyezi Mungu amemsifu kwa sifa pevu, utulli baada dhalika salim, akaelezewa kwa sifa nyingi ndani yake. Kwa hivyo kuwa na watoto lakini ikiwa hawamjui Mungu, hawakusomeshwa, hawakufahamishwa Mungu ni nani, itakuwa ni habaa manthura. Utakuwa hujafaulu, bali umejizidishia madhara. Ikiwa twaona kwamba kufaulu ni kwa mali, basi tutakuwa tumefeli. Mali yale uliyopawa ni mtihani kwako wewe. Mali yatakujalia wewe ufaulu wakati ambapo kwamba utayatumia mali yale kwa njia ile Mola aipendayo, na mali hayo yatakwenda kukutia katika shimo la moto ikiwa utayatumia mali hayo katika njia isiyofaa. Msome Qarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mali mengi, ikawa mpaka akitoka anajigamba mbele za watu, mpaka wale wenye imani dhaifu wakawa wanatamani, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu lahu hazzin adhim. Twatamani nasi tungelipata kama alivyopata Qarun. Hakika yuko katika sehemu kubwa, yuko katika cheo, yuko katika fahari. Angalia, lakini Qarun, kuna wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa hikma, amewambia wakamweleza na Qarun kwamba mali haya yatumie katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatumie katika njia ipendayo Mola. Lakini wajua tatizo, mtu anapokuwa ile mali shamdiringa imemzungusha ikamtatia, huwa yasahau kila kitu.
kila kitu yasahau. Mwisho wa kwisha Mwenyezi Mungu asema nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza yeye Karuni pamoja na mali yake. Alilala, akiamka siku ya pili ya kutikana Karuni na nyumba yake mzima, ardhi imepasuka inammeza. Wale ambao jana walisema ya laita lana, twatamani tungelikuwa kama Karuni, walipoona hali ile wakarudi nyuma. Kwa hivyo saa nyingine utapewa mali, mimi na wewe tukaona kwamba ndiyo kufaulu kwa mali yale, lakini ikawa kumbe ndiyo hasara kubwa, ikawa ndiyo matatizo, ikawa ndiyo balaa. Na hakuna fitna kubwa katika ulimwengu kama fitna mbili: fitna ya mali na hawa watoto. Haya mali hayatupeleki popote, si kufaulu. Ikiwa haya tuliyoyataja sio kufaulu, fama hiya saada, kufaulu ni namna gani? Tuiangalie janibu hii ya kwanza ambayo tumeieleza, janibu duniyawi. Manake hii yote tuliyoieleza ni saada duniyawi ya kilimwengu, mtu kumiliki ufalme, mtu kumiliki watoto, mtu kumiliki mali. Haya ni janibu duniyawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ikiwa tunataka kufaulu katika ulimwengu kama huu, asemaje? Man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yeyote ambaye kwamba atafanya mambo mazuri katika hii dunia, mimi na wewe, ikiwa tumepawa ufalme, tumepawa uongozi, na uongozi ule tukautumia kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, tukautumia kama alivyoamrisha Mola, tukautumia kwa kumwiga Bwana Mtume, itakuwa tutaingia katika aya hili, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wallahi tutampa tena, tumpe katika maisha ya ulimwengu haya, tutampa maisha mazuri yenye starehe, ambayo kwamba siku ya Kiyama hata mimi na wewe tutakapokwenda kusimama mbele ya Mola, kila mmoja anayakini kwamba mimi nimefaulu. Mwenyezi Mungu anasema yale unayoyapata katika dunia kama hili, yale unayoyaona katika dunia kama hili, wewe usiangalie. faman ittabaa hudaya fala yadhillu, yeyote atakayefuata uongofu wa Mwenyezi Mungu, wewe utakachokipata, wewe umekuwa ni rais, umekuwa ni gavana, ni mbunge, ni nani, wewe usiangalie cheo, angalia cheo hiki kitanifikisha kwa Mungu njia gani? Mimi leo nimechaguliwa ni kiongozi wa raia, kiongozi mimi nitakuwa na njia gani ambayo kwamba mimi na raia wangu siku ya Kiyama tukisimama mbele ya Mola tutakuwa katika hali nzuri. Fuata uongofu ndiyo kufaulu, lakini kinyume chake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayekengeuka Qur'ani, atakayekengeuka maneno ya Mola, atakayekengeuka sira ya Mtume,
fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha mazito yenye dhiki, atapata tabu duniani, na akiingia kaburini atapata shida, na akienda mbele ya Mola ndio hali kadhalika. Katika dunia kama hili, mimi na wewe tukiishi, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kile alichokupa Mola katika dunia hii, wabtaghi, tafuta kwa kutumia kile Mola alichokupa wewe. Umepewa mali, hayo mali yatumie kwa njia nzuri ambayo kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ukifika mbele yake itakuwa mali yale yatakwenda kukuokoa. Umejaliwa watoto, utakaojaliwa awe mmoja, wawe wawili, wawe wangapi, wapeleke wasome, wamjue Mola, wamfahamu Mtume. Hao watoto siku ya Kiyama wasije wakawa ni mtihani kwako wewe, wasije wakenda akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu baba yetu hakutufundisha tukufahamu, hakutufahamisha wewe ni nani, hakutusomesha sisi. Wapeleke wamjue. Hapo ndio utafaulu katika dunia na utafaulu siku zote maisha yako. Wabtaghi fima ataka Allahu dara, tafuta katika dunia kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Usione kwamba umepawa ukaona ndio umefika, la, bali taka kufaulu duniani, taka kufaulu kaburini, taka kufaulu akhera kwa ile njia alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa ufalme, tumia ufalme wako kumjua Mola, tumia ufalme wako kuamrisha wale raia wako wamjue na Mola wao. Hivi ndio tunavyotakiwa kuishi katika dunia kama hili. Kinyume na hivi, ndugu Waislamu, tutakuwa hatuna mahala tumefaulu, tutakuwa tumeenda habaa manthura, tutakuwa tumepoteza maisha yetu. Miaka mtu atakayoishi itakuwa amefeli katika ulimwengu kama huu, na atakuwa amejiandalia makazi yasiokuwa mazuri. Wako watu ambao kwamba wamefaulu katika ulimwengu kama huu. Mmoja, wasome maaima hawa tunawasoma: al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa. Hawa wote walipata taabu, lakini kwa kuwa kwamba wameweza kusimama katika njia ya Mola, waliweza kufaulu. Leo anapotajwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, twaona kana kwamba ni mtu aliyefariki jana. Tunapomtaja al-Imam Malik, twaona ni mtu aliyekufa jana, lakini ni watu waliopitia. Msome mmoja akiitwa Abul Hasan, alishikwa akafungwa. Alipokwenda kufungwa katika jela aliyotiwa ndani, alikuwepo ndani kuna simba. Wajua jela za zamani si kama hizi za sasa, ilikuwa ni shimo, na shimo lile kuna sehemu imetengwa ni ya watu baadhi, na kuna sehemu ule mfalme akitaka kukumaliza huwa ameweka kama ni simba ni mnyama gani, anakupeleka kule. Sasa akishakupeleka ule simba ameachwa, pengine ana njaa muda mrefu, ukiingizwa pale huna bahati. Huyu imamu alipoingizwa ndani amemwona ule simba,
akawa ana maneno anamwambia, wanaongea. Katika yale maneno aliyokuwa akiongea Abul Hasan, baada ya muda akafunga sala yake mwenyewe, aswali sunna yake, ule simba akaja akaketi kando. Mfalme amwangalia, nani usimba? Hatujaingiza mtu ndani akatoka salama. Asema mimi nilipokuwa ndani na sali, ule simba akaja ananirambaramba kando kwenye miguu yangu. Alipotoka aulizwa, ulimfanya nini ule simba? Mbona hatujaingiza habusu yoyote ndani ya jela kama hili, na huku akatoka akiwa salama? Mbona wewe leo umeingia na ukatoka salama? Sema na kushangaa wewe mfalme, wajipa ujasiri wa jambo ambalo kwamba hata mimi halimo katika akili yangu. Asema, kwani kuna siri gani? Ulikuwa wafikiria nini wakati ambapo kwamba yule simba amekuja kando yako na ramba miguu yako? Asema, hata nilikuwa sina habari kamwe. Kitu nilichokuwa nafikiria pale, nafikiria, je, mate ya yule simba ni haramu, ni najisi au sio najisi? Angalia watu ambao wameishi katika njia ya Mwenyezi Mungu ndani ya dunia kama hii, anafaulu ndani ya jela ambayo watu wameingia hawakutoka salama. Asema, mimi alipokuja yule simba yaniramba miguu, nilikuwa nafikiria, je, maji yake ni najisi au ni haramu au vipi? Sikuwa nafikiria lolote, sina habari. Nilikuwa na yakini kama ni kufa ningelikufa, hata kama sikuingia kwenye jela, ikiwa ni kufa ningelikufa. Kwa hivyo hilo halikuwa katika akili yangu. Mimi changu nilichokuwa nafikiria tu, mate ya simba yule ni haramu au ni najisi, basi. Mimi na wewe tupelekwe mahala kama hapa, akija kuku tu atudona hapo, tutakavyopiga kelele, tadhani amekuja nyati, tadhani amekuja simba ambaye ana miaka 3 hajala na ni kuku. Lakini wewe mwenyewe hayumo kamwe, yani yuko duniani, lakini akili yake na moyo wake uko akhera, hayuko katika dunia. Hivi ndio tunatakiwa kuweko, tunatakiwa kuishi na kufaulu ni njia kama hili. Tuwe tumemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho yetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tukipata nafasi tutakuja kuangalia saadatul ukhrawiyya, saada ya akhira ni ipi. Hii ilikuwa ni janibu duniyawi, vile ambavyo ulimwenguni sisi tunaamini kwamba ukiwa na haya ndio tumefaulu, lakini hatujajua akhira. Tufanye yapi akhira ili tuwe tumefaulu? Tutafaulu kwa njia gani? Mola tutupa taufiki na uhai ukiwepo, tutakuja kuangalia. Wallahu tabaraka wa taala yakulu bi qawli tadabbu fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim au billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr.